Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. Ama ni namna gani jameni? Ama ni namna gani? Tumeset msingi, wengine wajenge. Lakini shida ya Kenya hii, na ndio naambia mfundishe watoto, shida ya siku hizi Kenya hii, kiongozi ya anajua ku identify problem lakini hana suluhu yake. So akiona kwa gazeti leo, unamuona kwa press conference, oh bei ya mahindi, oh bei ya mafuta. Sasa jameni, unatafuta uongozi si kwanza utengeneze ile ambayo uko naye. Unaenda kupiga nduru, unapiga nduru, why do you want to be a leader? Si uachie basi wale wanataka kufanya kazi waendelee. Ama ni namna gani? Msiniletee bana. This country needs problem solvers, not problem talkers. Uongea, unaongea, unaongea pale kwa soko, unalia, unalia, unalia. Sasa mwananchi anakuangalia anasema, sasa unataka mimi nifanye namna gani? Unataka mimi nifanye namna gani? We need people who are willing and committed to providing solutions, because problems will never end. Utalala leo ukifikiri umesuluhisha ya jana, uamuke upate ingine mbele yako. Tunaelewana wenzangu? That is the way of life. So let us teach our people to be problem solvers, to recognize that problems come, but our objective, our duty is to resolve those problems, not to groan about them. Because they will always be there. They will always be there. Kwa hivyo wenzangu, mimi nasema Mungu awabariki kwa majadiliano mtakuwa naye. Muongee vyema. Mimi nitaendelea kusukuma Joho ahakikishe amewapeleka lunch, hata kama anataka mimi nimsukumie kitu kidogo nitamsukumia.